wote mmeniambia nikae na baba niongee. Haya. Kama ana maji. Mtu bora mika na ndio maji. Mtu ambaye ako na masikio asikie. The voice of the people is a voice of God. And now I put the question. Question one. Fourth governor of the great county of Kiambu is none other than Jabba Yarurere Moses Kuri. As we never are.